then nifike tena huku, tena nishikue tena pembe, nifikie. Hili niwe na population. Na naujua, unaitwa uchawi wa kinyesi. Unaitwa uchawi wa kinyesi. Unarudi na pembe lako, unafukia hapa. Kwa kile kinyesi kinaikuwa ndani ya pembe, ni pembe refu hivi. Alafu unafukia hapa. Kwa hiyo, mzi wanapenda mavi. Na kuna vitu wanaanza kukueleza, kuna masharti unapewa, wanaanza wakapewa masharti ya mwanamke. Kwamba hakikisha kabla ya ibada unaana wanawake. Kaona usishangae watumishi, huyu mtumishi malaya kweli. Sio malaya, ni agano lako ikapewa kwamba lala na wanawake. Kwa sababu mtumishi wa Mungu wa kweli huwezi kulala na wanawake ovyo, kila mwanamke unalala naye. Hamna kitu kama hiko. Ukilala na mwanamke kama mtumishi wa Mungu, huduma inayumba. Ujue hiyo ni huduma ya Mungu. Yaani ukiona mtumishi anaana mwanamke kanisani, afu huduma inayumba, huyo ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Ukiona mtumishi wa Mungu analana na wanawake ovyo, ana wanawake saba na anao, na huduma inasonga tu, ndo agano lake kapewa hilo. Kwa sababu hilo sio agano la Mungu, ni agano la shetani. Uchawi wa kinyesi, anafukia hapo. Mzi wanapenda mavi. Kwa hana haja ya kusema sana Yesu, watumii nguvu. Watu wanakimbia kama nzi. Sasa hiyo siku ya mwisho ndio inaitwa siku ya aibu. Ndio kila kitu kitawekwa pale. So mimi na enjoy kuwa na wewe. Wakizidi watazidi. Wakiwa hivi hivi sawa. Na wewe mtumishi wa Mungu unaniangalia, usihuzunike kuwa na washirika watano. Mshukuru Mungu. Wala usimone fulani yuko hivi na wewe ukaanza kutokwa na mate, ukaanza kuumia, uwezo ukajua nyuma pazia kuna kitu gani kinachoendelea. Sababu tuko nyakati za mwisho, nyakati tata. Maandiko yanasema watu watajipenda wao wenyewe. Mtu yuko tayari awatoe wenyewe wote misukule ili yeye aonekane kwenye familia ni tajiri. Tupo kwenye nyakati hizi. Na ndio maana Mungu akaruhusu mtuchunguze. Uwezo kanichunguza kwa microscopes. Unanichunguza kwa roho wa Mungu aliye ndani yako. Siwezi kudanganyika na maisha dunia, nikaanza kufanya ubatili. Nitakaa na Mungu wangu mbinguni. Kama nikipata riski, nitapata riski ya halali. Kama nitatafuta riski, nitaitafuta riski ya halali. Lakini sitawaambia watu Bwana amesema wakati Bwana hajasema. Sitaki utajiri wa kujinufaisha kwa kuongea uongo madhabahuni. Ni bora nikae hivi hivi, lakini ni ubi haraba sharaba. Kama ingekuwa ni rahisi, usingekuwa hivi saizi. Prophet mmoja yuko South Africa, ni Nigeria yule mtumishi. Alinitafuta kwenye WhatsApp. Akanambia nataka kuja kwenye kanisa lako. Nikamwambia sina uwezo kukuleta. Akanambia wala usijali. Wewe nialike tu, nitumie tu barua ya kukuleta. Nitakuachia watu hapo unaowataka wewe. Nikamwambia kivipi? Akanambia usijali. Nikamwambia sina hela tiketi ya ndege. Akanambia usijali. Nikutumie shingapi ya maandalizi? Nikamwambia mimi sasa ndatu. Akanambia niambie hela yoyote unayoitaka. Alafu ghafla akanipigia kwenye video. Alivyonipigia kwenye video nikaona amekaa kwenye msuli yuko ndani. Akanionyesha pembeni burungutu la mahela limejaa mpaka juu. Usione huduma inaenda hivi. Kuna vitu tunakwepa. Kuna vitu tunakwepa. Tunataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunataka kuihubiri injili katika kweli. Hata kama jina neno prophet limechafuliwa, hata kama neno unabii limechafuliwa, mtawatambua kwa matendo yao. Na wewe unaye roho wa Mungu ndani yako anayekuongoza haya ninayoyasema, ana connect ndani yako ni kweli au si kweli. Karaba. Baba wa mbinguni waelewe hao watoto leo.